Kwa majina naitwa Anthony Mwirege, aka Urembo. Hapa Elburgon wananijua kama Urembo, maana kazi yangu ni kuwauzia manguo na viatu. Na kwa muda uliopita, tuseme kama like few months ago, biashara imerudi chini sana. Sio tu sababu ya COVID, lakini ukiangalia hii area yetu ya Elburgon, watu wengi walikuwa wanategemea ukulima, especially pa day ya Mau Forest. Lakini wakati waliambiwa wasipande mahindi, ikawa ni kama wengi hawataweza kuingia kwa hiyo mashamba yao kulima. Na sasa ikawa sasa wanaambiwa tu wapande tu viazi ama hii chakula ya chini. Hii ilikuja kwa sababu wakati wa wanazozana huko, wahalifu huwa wanajificha kwa mahindi. Sasa ndio sababu wakaambiwa wasilime mahindi, lakini hiyo kitu imeathiri biashara sana hapa Elburgon. Maana watu huwa wanapanda hiyo mahindi, ikifika wakati wa kuuza wanauza, nasi tunapata hiyo pesa hapa. Customer wanakuja wananunua manguo. Yani circulation ya pesa inakuwa kwa wingi hapa Elburgon. Lakini sasa tunaogopa vile imesemekana wasipande mahindi, kuna uwezekano biashara na pia mambo na uchumi hapa Elburgon itaenda chini sana. Hiyo ni jambo moja imetuathiri sana hapa. Na pia kuna hii factory ya team sales na sawmills Elburgon. Ilikuwa imeajiri watu wengi sana, ambapo wengi walikuwa wametoka eneo kama Western Kenya, Nyanza. Tulikuwa na watu wengi kutoka kona zote za Elburgon. Lakini saa hii watu hao wote wamehama. Population imerudi chini. Na hiyo tu ikaleta tu ya kwamba hakuna pesa inasaccurate huko, sababu watu wenye walikuwa wameajiriwa wengi wamerudi makwao. Sasa mimi kwa maoni yangu, hapa Elburgon watu wengi ni wakulima. Kuna wakulima wa viazi, kuna wakulima wa mahindi na hata avocados, watu wamelima kwa wingi sana. Ningeuliza serikali ama viongozi wetu, kama ingewezekana tuwe na factories, badala ya mtu kutoka Vika ama wapi kukujia avocado hapa alafu apeleke huko, iwe tunafanya processing hapa, value addition ya avocado zetu hapa Elburgon. Pia viazi ni mingi sana. Tukiwa na factory, at least mkulima anapeleka hiyo viazi hapo, inafanywa value addition, ita create job kwa vijana wetu hapa Elburgon. Na pia kuna jambo lingine lenye linaweza saidia Elburgon. Elburgon tuko tu na polytechnic moja peke yake, na wanafunzi ni wengi ambao wanahitimu kwenda university. Na tuna mashule mingi hapa yenye inaweza badilishwa iwe university. Hiyo university ikileta wanafunzi kutoka yani tuseme wanafunzi wanatoka kila kona ya Kenya wanakuja Elburgon kusomea huku, hiyo pia italeta circulation ya pesa hapa. So ningeomba viongozi wetu waone tu jambo lenye linaweza leta circulation ya pesa hapa Elburgon, sababu sawmill ziliisha, miti hakuna. Factory yenye tulikuwa tunategemea peke yake ni steam sales, na ndio hiyo imefuta watu wote, hakuna mtu ameajiriwa huko, ni watu wachache tu wanafanya kazi huko, ambapo unaona circulation ya pesa hapa Elburgon iko chini sana. Sasa kuna jambo limetokea ya kwamba wafanyabiashara wengi wameanza kuhama Elburgon. Unaona mtu sababu mapato ni kidogo na hapati pesa ya kulipa rent ya nyumba, biashara mingi imefungwa. Watu wamehamia Molo, Nakuru, Elburgon inabaki ikienda chini kabisa. Kwa majina naitwa Peter Kenyanju, mkaaji wa Elburgon. Ya nafanya kazi ya hoteli kama mwenyeji. Okay, tumekuwa na matatizo ya
biashara tangia wakati ambapo hali ya uchumi ambayo imekuwa ikienda vibaya. Unajua katika hapa Elburgon huwa tunategemea mambo na samani, tulikuwa tunategemea mambo na miti, lakini wakati ambapo miti ilifungwa sasa kukatokea shida, biashara zikaenda chini, hakuna circulation ya pesa. Sasa tuko na shida aina hiyo. Kwa hivyo tungependa kuomba ya kwamba Elburgon kutokea watu ambao watafungua viwanda vingi ambavyo vinaweza zikaajiri vijana wetu, ndio biashara ikaweze kupatikana, ndio pesa zikaweze kusirculate katika mji huu Elburgon. Lakini sasa tunatarajia ya kwamba vile ambavyo mvua imeendelea kunyesha, kutapatikana mazao kwa sababu mvua imenyesha. Unajua hii mambo ya corona ilikuwa imeleta shida, biashara ikaenda chini, vitu vinakosekana na pesa zinakuwa ni chache katika mji huu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu mvua imeanza kunyesha na inaonekana ni kwamba kutakuwa na pesa zitapatikana.